wadi wadi wadi. Karibu, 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 karibu. Karibu, karibu kiti. Ah, kiti. Nimeona kakibao hapo nje kameandika kwamba kuna kakazi hapo. Kazi zipo. Kazi zipo nyingi. Vipi? Una nguvu za kutosha? Wewe mzima wa afya? Akili zako ziko timamu? Kuhusu kwa sana kakiri, wala wewe usijari. Mimi nina kadigiriwi kachuo kikubwa. Kadigiriwi, umekaona? Sasa kazi zipo. Lakini tunahitaji mchango wa shilingi 5,000 kwa ajili ya sare. Hako, hakana katatizo hako. Kwani hapa huwa munavaga kasare? Na we mbona ujavaa kasare? Kuna kazi tofauti. Kuna wengine wanavaa sare. Na sisi wengine ni wakurugenzi. Kutokana na kampuni inazidi kutanuka, tunakuwa tunazidi kuhitaji wafanya kazi wengi. Kamanda, minelekia lindoni. Sasa, angalia marisa hatu. Fani, mzewe, nini ni wagambo? Siku hizi kuna mabenki yanafunguliwa. Yanahitaji ulinzi. Na pia kuna watu wanaanzisha mamiadi yao. Yanahitaji yatunzwe. Kweli kampuni kametanuka sasa. Ila, hebu naomba kwanza katika mchango mzewe. Kwa nini? Sikutegemewa kwamba ningepata kazi kwa urahisi. Nataka nikuongeze. Sasa. Mimi na elimu yangu ya kachuo nene nikalinde kabanda kabiskuti, nene nikalinde kabanda kapipi, nene nikalinde kibanda cha kulalia kuku. Jiangalie sana wewe mzee wewe. Sawa? Uwe na akili.